nani aliyekinyume chake? Sasa weka nguo zako juu ya kichwa. Now put these clothes on your head. Halafu tulia tu hapo. And stay silent. Hakuna maombi mengine. No more prayer. Nguo hizo zinatosha kufanya kazi. Those clothes are enough to do works. Tulia tu, nguo hizo weka kichwani. Put your clothes on your head. Kama unajua una mapepo au hujui kwamba una mapepo? If you know you have demons or not. Mapepo hayo yatakutana na nguvu hizo sasa hivi. Those demons shall face this power. Kwa dakika moja, mbili, tatu tayari tutaona mapepo yanahangaika kila mahali. In a few minutes you shall see demons having trouble. Kwa sababu yatakuwa yamegusa moto. Because they will be facing fire. Sasa tulia hapa hapo. Be silent. Na wote tuwe kimya kabisa. Let's all be silent. Tuone wote. Let's all witness. Kila mmoja ujue nguo hizo sio zile ulizozileta. Let everyone know that these are not the clothes you brought. Tayari ni nguo ambazo sio za kawaida. Already all these are supernatural clothes. Sasa tulia. Now stay still. Angalia mapepo yanavyohangaika. Watch demons flee. Tayari mapepo yanahangaika kila mahali. Already demons are being troubled. Nguo hizo sio nguo za kawaida. Those clothes are not ordinary. Vitambaa hivyo sio vitambaa vya kawaida. Those handkerchiefs are not ordinary. Hakuna mizimu inaweza kushindana na nguvu hizo. No devils can fight that power. Hakuna mizimu inaweza kushindana na nguvu hizo. No demons can fight that power. Kila mahali. Everywhere. Kila mahali. Everywhere. Kila mahali. Everywhere. Kila mahali. Everywhere. Nguvu hizo ziko ndani tayari ya nguo hizo. Power is already in those clothes. Tayari kuna watu wengi hapa. Already many people here. Ambao tayari wamesukosuko na mapepo ndio wamelala hapa. They are lying down because the demons are fleeing. Na kama kuna yeyote anatetemeshwa huko ameanguka, kama tunaweza kumbeba, mbebe msogeze huku. If there is anyone being troubled by demons, bring them closer here. Umlete na nguo yake. Bring them with their clothes there. Hata akifikishwa hapa protocol, tuweke nguo zao kwenye vichwa vyao. Even if they are brought closer, ushers make sure that they still have their handkerchiefs. Kila mahali nguvu hizo ziko kwenye nguo hizo. Everywhere power is still in those clothes. Kila mahali. Everywhere. Kila mahali. Everywhere. Nguvu hizo hizo. The same power. Nguvu hizo hizo. The same power. Ndio zitaondoa ukimwi ndani yako. It's the same power that will remove AIDS from your body. Ndio zitaondoa kansa ndani yako. It's the same power which will remove cancer from your body. Ndio zitaondoa madonda ya tumbo ndani yako. It's the same power that shall remove ulcers from your body. Ndio zitaondoa kisukari ndani yako. It's the same power that shall remove diabetes from your body. Ndio zitaondoa asthma ndani yako. It's the same power that shall remove asthma from your body. Kila mahali. Everywhere. Kila kwenye nguo. Everywhere. Kila kwenye nguo. Everywhere. Kila kwenye nguo. Ziko nguvu hizo. There is power. Nilikwambia. I told you before. Nguo hizo sio za kawaida. Those are not ordinary clothes. Na ukienda nazo nyumbani. And if you go with them home. Ukienda nazo nyumbani. And if you go with them home. Ukimwekea nguo hizo yeyote aliulie macha nyumbani. And you put this clothes to the person you left home. Akizishika. When they come in contact with them. Akizishika. When they touch them. Akizishika. When they touch them. Akilala nazo kitandani. When they sleep with them. Utashangaa. You'll be amazed.
Wengine watamka walikuwa hawaoni wanaona. Others will be free of blindness. Wengine watalala viziwi watamka wanasikia. Others will be free from deafness. Wengine watakuwa hawezi hiki au kile tayari kila kitu kitabadilika. Everything will change. Amen. Amen. Sasa sikiliza tena. Now listen again. Tunataka tuendelee. We want to continue. Muda wetu unakimbia sana. Our time is running out. Sasa. Now. Wale tuliowaleta hapa. Those you brought closer. Waambie wafungue macho yao. Tell them to open their eyes. Tayari pepo amekwisha ondoka. Demons have already fled. Tayari pepo amekwisha ondoka. Demons have already fled. Waambie wasimame. Tell them to stand up. Pepo ameenda. Demons have fled. Pepo ameenda. Demons have fled. Wanasimama tayari. They are already standing. Wanasimama tayari. They are already standing. Makofi na vigelegele. Applause for Jesus. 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 Makofi na vigelegele. We source of joy. Amen. Amen. Ni ajabu na kweli. It's wonderful and true. Sio rahisi watu wote wakashuhudia. It's not easy for everyone to testify. Hatuna nafasi ya kufanya hivyo leo. We don't have time for that today. Lakini wale wote waliokuwa nasumbuliwa na mapepo. But I want everyone who had demons. Ebu wapande hapa juu tu. Come up kama here. Wanaweza. Panda juu. Come up here. Wengine wanaweza kupitia hata hapa kama inawezekana. Some can come around here. Kuna nafasi ya kupitia hapa? Is there somewhere to come? Hakuna ngazi upande huu. Ah, ngazi iko upande mmoja. The stairs are just on one side. Wote hao walikuwa nasumbuliwa na mapepo. All these had demons. Wameweka nguo zao vichwani. They have put the clothes on their heads. Yote yamekwisha. Everything is over. Mpigie makofi Yesu na vigelegele. Applause for Jesus. Sogea tena. Come closer. Mpigie makofi Yesu na vigelegele. Applause for Jesus. Mpigie makofi Yesu na vigelegele. Applause for Jesus. Mpigie makofi Yesu na vigelegele. Applause for Jesus. Hizo nguo ulizoshika. Those clothes zina nguvu hizi hapa. They have the same power.